inaitwa Swabra Ramadhan. Swabra Rama. Okay, karibu sana. Ni kitu gani kinakusumbua? Maana kuna maagano. Wewe kuna agano uliyekaewa na uelekee ukaeka mwenyewe. Nilienda kwa waganga wengi zamani kabla sijawa kuja kanisa. Wewe na ulienda kubadilisha? Naam. Wewe na ulienda kuwa kama yule mama akatoa akaweka kando akapewa nyingine za huko? Mimi nilienda ndambwa nitoe nguo zote kabisa. Uliambiwa? Nitoe nguo zote kabisa na mganga. Uliambiwa tuwe nguo zote na mganga? Nionge na majini. Sina kukwambia kwamba ulienda kukatoa zile nguo ukaweka kando? Alafu ulikuwa sasa ukaamua uongee na nani hapo? Niliambiwa niongee na wakuu. Ilikuwa ni ule uganga wa wambwa uona kwa kioo. Sasa huyo mganga akatoka akanipaka dawa, akanambia niongee na wakuu. Akanipeleka madhabu ya kwanza, akanitoa akanipeleka nyumba nyingine. Lakini ilikuwa ninajifunga, akanipa nguo za zile zao zile anajifunga juu na chini za kiganga. Kenda madhabahu kama yafika kama matano hivi sita, maana ni kitambo kiasi nimesahau. Kisha mara ya mwisho ndo akaja niketisha, aliniketisha kuanzia saa mbili usiku mpaka saa kumi hapo. Sasa hapo ndo tuna alinipaka dawa, akanambia niongee na wakuu niwaulize vile nataka. Basi aliponipaka dawa nikawa akili yangu kaambia mbadilika sana, nikawa naona vitu ambavyo wanadamu wengine hawaoni. Basi nikaona vitu tofauti tofauti, lakini kuna mahali pamoja nilikosea hapo kabla sijaona vile vingine. Aliniambia niambie wakuu nataka kuona matatizo, ilikuwa nimetumwa na dadangu. Lakini mimi nikakosea, nikasema nataka ni kuone we mkuu. Akaja nyoka mkubwa. Nilikuwa nimekosea. Akanambia kwa nini umekosea wewe, usikosee? Wewe ulisema na uliambia kwamba useme unataka wakuu, nataka yeye mganga aliniambia niseme wakuu nataka mnionyeshe matatizo ya dadangu na yanatoka wapi. Mimi nikakosea nikasema wakuu nataka ni kuone. Asa akaja nyoka mkubwa akazunguka, alafu akageuka akawa mwanamke mweupe akacheka, lakini hakuendelea kunifesa, akageuka akangalia nyuma kisha akapotea. Asa mganga kwa uliona hivi na macho una ume, hivi sasa silikuwa nimepakwa dawa ya sana, una vitu ambavyo wengine hawaoni. Akaniambia umekosea, usiseme hivyo, ukisema utaka kuwaona utaona vitu vingine. Asa baadaye sasa ndo akanambia rudie maneno, akanipaka dawa tena akanambia nirudie. Asa nikarudia vile ninavyotaka. Kisha baadaye ilipofika usiku, katikati kawa nimechoka, namwambia nice kwenda huko juu, anaambia huwezi ondoka hapa mpaka uambie hao watakuondoka. Ilikuwa kazi ngumu, maana kwa siwezi kuondoka, ile majini wamenishika, siwezi inuka. Umeketi vipi? Umeketi umenyosha miguu. Alafu ni nguo tu nyeupe. Asa unaona vitu ambavyo sivyo, kambe ni uone tu kambe watu, lakini huwa si macho haya, so umebadilishwa, umepakwa dawa. Wakaja wale waganga kwa siwezi inuka, wakanishika huku na huku. Sasa nimekuwa kambe ni mgonjwa, siwezi enda, siwezi tembea, siwezi kumove popote. Wakanipeleka huko msalani, huko wafanya kunishikilia, kisha baadaye wakanirudisha, kanambia haya endelea, waambie wakuu tumerudi. Basi baada hapo nikawa siko sawa. Sasa nilikesha mpaka usubuhi kabisa, nilipoamka naona huku kuna mtu amelala, huku ni paka wengi, yaani ule usingizi ufanya kuniiba. Nilikuwa nimeketishwa kabisa, yani hakuna kuondoka mpaka alfajiri. Sasa baadaye wakanipaka dawa, akili yangu sasa ikarudi vizuri. Niliporudi vizuri, ndoona huku nazingirwa na paka, huku ni watu, huku ni mganga wawili. Siku ya pili yake ndo akanambia, siwezi kuturuhusu, hatuwezi kuruhusu uende mpaka baadaye akili yako kurudi sawa. Baadaye sasa kama saa 4 saa 5 nikamwambia nataka kwenda zangu nyumbani.
Asa nikawa kambe wamenipa majina ambayo natembea nayo. Ukawa umepewa jina gani? Ha? Umepewa jina gani? Umepewa majini, ukawa unatembea na majini sasa. Sasa. Naweza kuwa nimetulia tu dakika kidogo, mara naongea lakini. Mhm. Unaongea mwenyewe? Naongea peke yangu. Umekuwa na wasimu? Sasa kuna siku nilikuwa naishi hapa Bamburi hapa Kiembele. Asa kwa kuna kuja mchawi wale majini wananiamsha. Naambia ndio huyu, sasa wananionyesha mpaka vile anakuja. Yaani mpaka vile anafanya huyo mchawi. Siku ya pili yake naambia wenzangu, pandeni kumeingia mchawi, amefanya hivi akaketi pale akaingia rumu ya huyu. Wale wenzangu wakaanza kunicha mchawi. Ulijuaje? Lakini alikuwa ananinyonya damu. Kisha mwishowe ndo na mama mwingine akajanihubiria akanileta hapa nikajiombewa. Ikaisha. Lakini ulikuwa ndo natembea na huyo majini. Ulikuwa natembea na hiyo majini. Naweza sema neno haya. Ni maagano haya. Those are covenants. Haukukunywa damu huko. Naam. Haukukula kitu huko. Kuna haukukula. Nilipika tu chakula simple ya. Sikula damu. Hamkukula damu, hamkula kuku. Kwingine ndo nilienda kwa mganga mwingine huyo. Ndo nilienda usiku saa 9 nikaenda ingia kwa pango kuongea na majini pia nikawachinjia kuku wawili. Siku ya pili yake nikaambiwa saa 7 mchana nikaambiwa ngawachinje mbuzi. Ukachinja mbuzi? Sasa yote hayo unayafanya mwanangu unataka nini? Nilikuwa nimetumwa na dadangu, kuna dadangu uko Ulaya sasa. Alikuwa anataka achane na mzungu hampendi. Anataka waachane. Ndio akasema. Wenzako anataka wazungu yeye anataka kuacha. Yeye anataka waachane, anasema yamsumbua. Amezana yeye lakini anasema yamsumbua. Asa alikuwa ananituma, yani mimi kama tu kama chombo nenda mahali fulani kafanya hivi. Yeye tena anaweza tafuta mganga online, akamwambia kuna mganga nimempata online nataka wewe. Ukale dawa kwa sababu yangu. Na unaenda na pesa. Mganga wa mwisho alimpatia shilingi 20,000 nikamchinjia mbuzi na kuku. Ili yeye aachane na mzungu. Lakini hawaachani. Yule mganga alikuwa yule huyo mume mwenyewe asema ni Freemason. Hawezi rogeka. Hawezi. Hawezi. Hawezi kumwacha hata sasa bado wako wote. Hata sasa wako wote. Lakini mimi na yeye dadangu baada ya kwamba nimekuja kuombewa. Kumerikisha na mimi na dadangu kaisha. Sika katika. Unaona sasa maneno haya. Uweze kuwa naomba wazungu wewe unataka kumwacha. Unaona sasa hizo vitu. Sasa, unaona maagano haya aliwekewa huyu. Alijiekea mwenye alienda kaingia na akatengeneza. Hasa saa hii, huyu mtu na afunguliwe. Aikosa kufunguliwa huyu, basi hizo vitu sitamfuata. She put some cover. Maana kama amepewa majini yalikuwa. Lakini nashukuru Mungu maana alikuja akaombewa akapona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Kuja akaombewa akapona tu. She came and we prayed for her and she got healed. Unajua kama ulikuwa na majini? Nilikuwa najua paka nilikuwa nazungumza nao. Ulikuwa? Nilikuwa najua kwamba alikuwa nimetoa majini paka nilikuwa nazungumza nao. Sasa wengine wakitaka marashi naenda nunua marashi na yakunywa. Nilikuwa nakunywa marashi. Unakunywa kabisa marashi? Usiku nilikuwa siwezi lala wakitaka marashi na kunywa. Kama nacha kwenda mahali naongea nao. Unajua leo? Najishika sikio naongea nao. Unashika vipi hiyo sikio? Nashika tu sikio naomba naenda mahali nataka hivi na hivi na hivi. Naomba mnilinde hivyo. Na ilikuwa pengine kama nime. Na unalindwa unaenda kweli? Nalindwa na nikitaka pesa zinakuja tu. Na nilikuwa nikilala mwanamume kama ni mchafu amekula mfu ama amekula vitu vichafu. Usiku anakuja mwanamume mrefu maupe ananipiga. Siku ya pili yake sana wagonjwa. Yaani unaongea naye kabisa hivi. Sikia. Huwa ni kama binadamu tu unaongea naye. Unaongea naye kama binadamu tu. Unashika sikio mwenyewe. Haya, ukitaka pesa, kwa mfano unataka ule mtu akupee pesa, utafanyaje? Mimi kwa mfano kama nataka mtu anipe pesa, kuna ndani ya moyo wangu kunaniambia kwamba kuna mtu fulani kumpigia saa hii simu atakuwekea pesa. Na nampigia simu tena namwambia mimi nataka pesa. Unampigia simu? Na
hata tuma pesa. Nataka shingapi. Hata kuna siku nyingine Ruhi ananiambia nimpigie mganga fulani. Nikamwambia nataka pesa mganga. Ukampigia huyo mganga? Eh. Na hata alikuwa sina mazoea naye, nikampigia akamwambia mimi nataka pesa. Ulikuwa na namba za mganga? Waganga wengi sana, wengi. Sio wawili na si mmoja, wengi. Uko na namba zao ulikuwa? Eh, wanafika karibu 10. Wengine nilienda mpaka Mangwe yuko karibu na Tanzania. Unaona sasa kumbe kuna mtu kiboko yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngulize mwanangu. Kwa hivyo wewe ukampigia huyo mganga? Kamwambia nataka pesa. Kamwambia nataka shingapi? Kamwambia nataka pesa kadhaa. Kamwambia sawa. Akanitumia saa hiyo hiyo. Ulimwambia unataka ngapi wewe? Yote mlikuwa nataka shingapi 1,000. Huyo mganga kabisa. Mganga alikuwa siogope. Akakutumia hiyo hiyo. Akanitumia 1,000 kamili ama na zaidi? 1,000 kamili, ile ndio nilikuwa nimetaka. Halafu kamregeshea? Siamenipa, simregeshea. Sini yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nione. Mwambia sawa. Basi atanitafuta tu. Haya. Haya, mnaona sasa hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu msalimie mwenzako, mwambie hapo. Haleluya. Amen. Unasema ulikuwa ukitaka mwanaume? Namwangalia tu baadaye na ukimtaka mwanaume tumempenda wewe mwenyewe. Utamwangalia na yeye. Basi. Na atakutafuta tu? Atanitafuta. Naona sasa. Na ulikuwa ni hao unaongea nao ndo unamwambia ama anataka? Lakini saa hii sina. Na nikuulize. Najua saa hii wewe uliombewa kukombolewa. Ndio maana una ujasiri wa kuongea. Kama sikuombewa kukombolewa. Nikuulize hivi. Naam. Na mume wako nyumbani, wewe si ulikuwa umeolewa? Mimi kabla nilipoolewa nilikuwa sijui. Lakini tulipokosana sasa. Nilikuja nikakoja kusana na mume wangu miaka 7. Sasa nilipokosana kutoka kule kwa mume, roho yangu ikaingia uchungu. Na nilivyoshika na ule mume wangu alikuwa kambai kuna mikataba fulani kwa ndoto. Sasa alikuwa akienda mahali kwanza. Tayari nilikuwa na kitu fulani kinaniambia. Mimi sijui alikuwa anatoka wapi. Lakini akienda na mwanamke akirudi najua amelala na mwanamke. Hata kama kwa mahali pengine anaongea na mwanamke akirudi namwambia umeongea na mwanamke mahali fulani. Yaani ulikuwa anajua. Sasa kuachana naye pia ilikuwa ngumu. Nilipoachana alikuwa anateseka sana. Hata ilibidi niende kwa mganga, sasa ikakatishwa. Mganga mwingine ili spirit yake na yangu. Mlikuwa tumeona kimashetani kwa ndoto. Nikuulize, wakati mlikuwa mmepatana na huyo mwanaume, wakati kabla haujaenda kwa mganga, mliweka maagano gani wewe naye? Ngati ulipokuwa umepata na wewe mume wako mvulana na msichana, uliweka maagano gani? Alijichanja alafu nikakunywa ile damu. Maana ni kitambo lakini nakumbuka. Alikuchanja wapi? Alijichanja kwa mkono. Alafu akakunywa ile damu. Wewe ukawa mimi na yeye, yani ile hatuwezi achana. Sasa baada ya kutoka kule, tumekosana vibaya. Mimi ilibidi ende kwa mganga, ndo akanambia, huyu mumeo huwezi mwacha wewe mpaka tufanye dawa ili umsahau. Na wewe ulikuwa ukishika, wakati ulipokuwa umekosana na sisi, ulikuwa unashika wengine? Nilikuwa baada hapo kuachishwa ndo nikaanza kushika na wengine, lakini nilikuwa siwezi. Nilikuwa sipendi mwanamume yoyote yule. Nilipokuwa na yeye nilikuwa siwezi. Baada hapo sasa nikapata mganga. Ukapata mganga kabisa? Kijana, nikaendelea naye. Mganga mwenyewe kijana? Mganga mdigo. Mdigo? Na wewe nawe ni mdigo ama? Mimi ni mgiriama. Sasa huyu mganga, sababu akosa naye pia, nilikuwa nimetoka kwa mganga mwingine. Sasa nikawa narudi, tukapata na digo hapo digo. Sasa usiku, nikala na yeye hivi kimwili, halafu baadaye kwa ndoto, akageuka akawa ana mrefu alafu anajichomoja.
Asanka lane kwa ndoto. Ile kushtuka kwa sababu alikuwa mbadilika na manyoya mengi mwilini. Kuamka nikashtuka, nikaruka mbio kitandani namuuliza mbona una manyoya alafu na jicho moja. Akacheka. Akanambia huwezi niacha. Nikamwambia kuanzia leo mimi sikutaki na tutukaacha. Huyo mganga mwingine alibadilika, alibadilika kala na mimi mashetani. Sasa hapo ndo akanisina. Ndio kawa na hasira ukaachana naye. Huyo mganga sasa. Naona sasa hiyo magano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu binti mpaka atolewe huko. This lady must be removed. Na nashukuru sana wakati ulimuombea na akatoka. We prayed for her and she was delivered. Sasa unaziona tena hizo ndoto? Elisha yote. Haya. Wewe ulikuwa huko huko. Sasa uko huko ama uko bado uko huko? Wapi huko? Huko. Wapi huko baba? Si unakujua. Kwa Uislamu. Si ulikuwa huko? Kwa waganga. Kwa waganga na huko kwingine. Wapi baba? Kwa Uislamu. Uh-huh. Uislamu sasa niliolewa huko, nikazaliwa huko maana babangu Muislamu. Nikaolewa na ustadi. Uliolewa na ustadi? Mpaka watoto wangu hivi ninavyosema kwa madrasa. Okay. Kwa hivyo ni bibi. Lakini mimi napenda na niliombewa nikapana nikapenda. Kwa hivyo sasa wewe umeokoka? Nilipenda. Nakuuliza, najua kwamba tulikuombea ukaokoka. Nakwambia sasa hivi hujarudi tena na umetulia. Kwa hivyo unapenda Ukristo? Napenda sana. Haya, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen.